Msemaji idara ile ya usalama kupitia waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameweza kuhakikishia Wakenya usalama wa kutosha leo hii, wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja unatarajiwa kufanya misururu ya mikutano katika jiji la hapa Nairobi. Odinga hapo jana alitangaza kwamba atakuwa afanya mkutano na viongozi kadhaa ili kujadiliana mambo kadhaa kuhusiana na jinsi ya kulijenga taifa letu la Kenya. Hata hivyo, waziri huyo wa usalama vilevile na Rais William Samoei Ruto walijawa na hofu kwamba huenda wale wafuasi wa Azimio la Umoja wakazua vurugu na wakarudi katika maandamano baada ya Kenya kuweza kushuhudia machafuko katika wiki mbili zilizopita, haswa katika kaunti ya Kisumu na ile ya Nairobi, ambapo wafuasi wa Azimio waliweza kuleta hasara kubwa sana, wakati ambapo walipora mali ya umma na vilevile hata watu wengine kupoteza maisha yao. Maafisa wale wa polisi kutoka kitengo mbalimbali, Elite Squad na vilevile KDF na Anti-Riot Police Officers, watakuwa wanashika doria katika jiji la hapa Nairobi ili kuhakikisha kwamba kila mtu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza zua rapsha, mavurugu, jambo ambalo huleta tete katika hali ya usalama humu nchini. Narejea na taarifa zingine, lakini security iko tight katika jiji la hapa Nairobi kwa minajili ya shughuli pevu ya siku ya leo.